ambayo ya hiyo kanisa ameenda expert, anashiriki na ninyi na anahusika na mambo ambayo mnayafanya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini kuna mshiriki yeye hawezi akaingia kwa mambo yote ambayo mnaifanya. Bwana asifiwe. Lakini naomba sisi sote tuwe washirika. Bwana asifiwe. Na sitaki kuongea kama hapa kuna washiriki. Hapa hakuna washiriki. Sisi sote ni washirika na wahusika wa hii madhabahu. Na mmoja wako kwa njia moja ama nyingine, kuna kazi umeifanya katika hii kanisa. Mungu akubariki sana. Ikiwa kubwa, ikiwa ndogo. Amen. Na kwa hivyo wewe ni mshirika wa hii kanisa. Praise the Lord. Leo nataka kuwasihi katika jina la Yesu. Ninaongea na wahusika na washirika wa hii kanisa. Tusimame na madhabahu haya. Nawaomba tusimame na madhabahu haya kwa roho moja. Praise the Lord. Tukisema ni kwenda pale pamoja, kusibaki nyuma wengine. Bwana asifiwe. Tukisema ni kuondoka, sote tuondoke pamoja. Bwana asifiwe. Tukisema ni Jumapili, sote tuondoke kanisani. Praise the Lord. Kwa sababu sisi sote ni washirika na wahusika wa hili kanisa. Jipigia makofi kwa kuwa leo asubuhi nilipokuwa nikikuja hapa kanisani, kuna mambo Mungu alikuwa akinifinyilia. Kuna mambo alikuwa akinifinyilia kuyahusu. Moja, nilikuamua kwa moyo wako. Unaamua. Bwana asifiwe. Kile kinakuzuia kufanya vile unataka kufanya vizuri, uamue kukiacha. Praise the Lord. Uamue maamuzi. Uamue kuanzia sasa, nimebadilika. Bwana asifiwe. Kama unajua kuna kitu kinakusumbua, kuna wengine hukasirika sana. Kama mimi nilikuwa wa kukasirika mpaka naumwa na hapa. Unaamua, unakuwa na maamuzi, kutoka leo nitakuwa nikijipatia furaha mimi mwenyewe. Maana hakuna wa kunipa furaha. Haleluya. Maana hakuna wa kunipa furaha. Praise the Lord. Amen. Hakuna wa kunipa furaha nisipojipa furaha mimi mwenyewe. Maamuzi. Kila wakati ninapoenda kanisani, ninakwazika. Kuna baadhi ya mambo hunikwaza. Uamue kuanzia sasa, sitaki kujua vile wanadamu huwa wanasema kunihusu. Uamue maamuzi ya moyo wako. Ni urevi umekusumbua, ni ukahaba umekusumbua, ni ushirikina. Sitakwenda kwa usizi tena.
umekulia kama maji ya mtungi, lakini wakati umezipata tu kiroho kinakucha, kinakuvamia, unakuwa sasa unasikia kiu. Nilikuwa naambiwa mambo mengine ni kuamua, wewe unanikwaza, unakaa barabarani napo jaribu ni mfurahishe Mungu na shidwa. Nilikuwa naambiwa uamue. Wanakahadibu mama vikia alikuwa akinipea hata kama wachungaji watatu walisema wakawa kanisani kama hii, wakasema tuombe, tuseme shida zetu, uniambie shida yako na mimi shida yako, tuombe. Sasa tukiwa hivi na akina hawa wachungaji hapa, sasa tukakaa chini tuombe. Sasa tukasema ananiweka kando ya maji yaliyo na uvivu, ikisu mii nioche ananipatia nioche straight, ananipatia nguvu mpya, mahali ambapo ni sawa, as he promised, kama jinsi alivyoahidi. Haleluya, Bwana asifiwe. Let them understand that we know our God.
kama sisi maskini. That we are not in poverty. Na kama sisi hatuishi katika umaskini. And this man of God. Na anawaua mtu wa Mungu. He says. Anasema. I have everything. Ya kama nipa na kila kitu. The Lord is my shepherd. Ya kama Mungu ndiye mchungaji wangu. I can lack nothing. Na kama sina pesa chochote. Hallelujah. Kama sisi. What I have. Hey!
box ya ingia ndo. Watapia watapa ingia kwenye box. Lakini wakati Kita punya kujua kwamba ili huyo kijana lazima kwanza ajifunze akunywe pombe.
wanatupatiaka kile tunahitaji. Sio kile wanahitaji kutupea. Haleluya. Maandiko inasema Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unilaza kwenye majani mabichi. Haleluya. Mungu atatupea. Mungu atatubariki. Mungu atatuinua. Haleluya. Tumejua kile wanahitaji kwetu. Sio kukuondolea maskini. Ni kwa sababu hawawezi. Umaskini ni Mungu anaondoa. Roho wa kukosa ni Mungu huondoa. Sio mwanadamu. Kile wanahitaji kwetu. Wanahitaji kura zetu. Haleluya. I know I can affect somebody. Yeah, yeah.
Unasema kitu ya hivi. Na utamilia utakipata. Utaingia, utaingia. Na hiyo mambo unasema ya kwamba utatumelea maji. Pigia ni huyu makofi na Mungu. Na haleluya. Amen. Unaongea uongo. Mimi nasema yule atakayeingia. Niko na hiyo ongea. Ni kwa mpango wa Mungu. God will give us. God will
God is my shepherd. Hallelujah. You are going to have everything. Utakura. Hautategemea mwanadamu. God will save somebody. For your sake. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. This church. This church. This church. Belongs to God. Praise the Lord. Amen. We are not here. Praise the Lord. Tutegemee wanasiasa kwa sasa. Tumekaa Januari na Januari. Na tukawa. We know our God. As we know our God. Praise the name of the Lord.
ndio kitu ambayo ni muhimu. Kwa hivyo wanaopinga masomo ambayo yakinua watoto wetu wajue, wajue wanatukosea kama Wakenya. It is because what they want is our vote. Kuna wengine. Kuna wengine. Kuna wengine. Kuna wengine. Tamuombea. Wala wote pia walipoanza masomo yao. Zama sasa wanaenda kuhitimu kwa mitihani ambayo wanaenda kuifanya kwa sasa, ili waweze kwenda katika ngazi nyingine ya kimsingi katika maisha. Sante kwa sababu hawa bwana sio mikia, bali hawa ni vichwa. Hawa bwana wamekuwa katika nyumba yako, wamekuwa wakishiriki katika nyumba hili lako Bwana. Sante ni kwa sababu na hata sasa wanakuhitaji kwenye masomo yao. Naomba Bwana uingilie masomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana mitihani inapokaribia, wengine wanapatwa na magonjwa. Wengine Bwana mitihani inapokaribia, Bwana visirani vinainuka. Nami kama mtumishi wako ninakomesha kila mipango yote na maroho yote kuvuruga masomo ya hawa watoto kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia maarifa, ninawatangazia neema, ninawatangazia ushindi katika jina la Yesu. Ninawaondolea vikwazo katika jina la Yesu. Ninawaombea wanapoenda kufanya mitihani, roho yote ya kuogopa ninaikemea katika jina la Yesu. Maroho yote Bwana inaokuja na kunena kinyume na masomo yao ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninakemea roho zote za magonjwa in the name of Jesus Christ. Inavuruga anga zote za kimapepo vinyume na maisha yao. Inatangaza watafanya mtihani ya kwanza, watafanya ya pili, watafanya ya tatu, watafanya mpaka ya mwisho. Wataingia siku ya kwanza, wataingia siku ya pili, wataingia siku ya tatu, na watafika siku ya kulegeza vitu za shule wakiwa wamepita kwenye mitihani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa vichwa vyao, Mungu kabariki akili zao, Mungu kabariki mawazo yao katika jina la Yesu. Ninatangaza uweza ulioweka ndani ya maisha yao. Bwana nenda sasa ukautibue, waende wakafanye na wakapite. Ninatangaza roho za kukumbuka kile ambacho walifundishwa katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, ninajua na kuelewa kuna maroho hukuja wakati mitihani inapoenda kuanza. Baba wa mbinguni, ninakuonesha kila mipango yote kinyume na hawa watoto kwa jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana hawako mahali hapa, hata na wao na watangazia wakawe na anga iliyo salama wanapoenda kukalia mitihani yao katika jina la Yesu Kristo. Watapita mitihani na fedha zitapatikana, na waendelee na mitihani yao, waendelee na masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hawataaibika, bali wataweza kushangilia, wataweza kufurahia kwa sababu ya maisha ambayo Bwana umeiweka mbele yao kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tumeomba na hata kuamini. Amen.